Gulf workers. Truly. Jesus. Nakona mtoto. Acha nilimulilia sana. Mimi kila siku umpigia simu message. Na mwambia madam, sikia tu kilio changu. Anirudishie tu pesa. At least nifanye 1, 2, 3. Kama ni kuondoka niende mahali mwingine nitafikiria baadaye. Madam ananisikiliza tu hivi. Wallahi mimi nilikuwa nimeamua hata nitafute 20,000 ama 15. Ule mtu mwenye anatumia watu nyuki. Yaani zimtese. Arudishe watu pesa yao. People are crying. Over 200 people. Watu walikopa loan, watu wame hata kuna mwingine rafiki yangu walikuja ku auction kwao vitu. Juu hawajaanza kulipa loan. Oh my Oh my goodness. Apana. She's there. Ako tu comfortable. Apana. Siarudishie watu pesa basi.